Unaona, unaona? Anafunguliwa huyu hao anafunguliwa na wenyewe. Unaona? Mshike. Sunona. Hey! Toka hapa. Hamna kuondoka hapa leo. Leo mnapigwa moto. Mnaangamia leo. Toeka haraka. Go! Go out! Out in Jesus name. Mnafanyaje? Mnamwachia mikono. Achieni haraka. Achieni sasa. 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 Go! Go! Jesus name. Kwa nini? Ateseke hivi. Unaona? Angalia, hizi roho zinatoka. Zinapotoka ndipo ambapo unaweza kujua kitu gani kilikuwa ndani yake. Kwa nini umekuja kanisani wewe? Unaona? Kwa nini umekuja? Eh? Nilikwambia usije wewe. Nilikwambia angalia sana agano la damu. Angalia sana agano la damu. Unafanya nini wewe? Tunaua. Sasa hawa leo wanaachiliwa, wanafunguliwa na wewe unaenda kwa sawa sawa. Haya, bye bye. Mwacheni mwanangu, mwacheni. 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 Haya. Mwacheni. Kwa hili. Kwa hili. Kwa hili.